wa Tanzania mmetisha ile mbaya. Tamasha la urithi tunasema. Asante sana. Twilumba. Njaga fiyo. Las. Ulako ze. Sande. Waveje sana. Metunga mkono tangu tulivyosema Kamwene mkuwa Iringa na kuliamisha dude jijini Dar es Salaam. Tuka washa moto pare Zanzibar. Tuka sema cheche. Ugonile pare Green City Mbeya. Na tukushia hapo. Tuka washangaza Manyara na tunetu ya tamasha la urithi. Alafu sasa ikatia timu Kigoma. Mama. Mtwara sasa ndani titi nje titi mara pa tukatikisa karatu Arusha tena bila ya kupoa tukaingia mji wa kihistoria Bagamoyo na kwa sauti kubwa kabisa Agwe Mbugweni makao makuu ya Tanzania Dodoma tukatembelea Burigi Chato Geita tukioa moto tukafika kilele Mwanza jiji lenye miamba yake tukafunga mkeka 2019 kwa kumwaga zawadi kede kede tamasha la urithi hatupoi.